Hello, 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 manze. Happy Labor Day, manze. Hey, people, manze. So, welcome to King Kak's family. Kama kawa, kama dawa. So, nataka kuprank msupeng. Hii leo nimeamua kumprank after prank after prank. So, nataka jua, nikikuja na nguo, lazima angalie kwa mifuko before napeleke kwa nguo za kuoshwa. So, nataka ni, nike, CD. Nike, hii. Sisi kutumia ngizi, unaona? Sasa nataka nieke ili aende za kuniuliza. Juna lazima tan pocket ama nikitoa, nikiona ni pocket ndatoa trouser ile pocket. Akipocket atapata these things. Akipata hii ataanza kuniuliza kwa nimetoa. Hope so. So number 2 akuja angalia trouser yangu. So this is the prank, man, is about to go down. This is the prank, yo. Yeah. So manzi, keep tuned, manzi, stay tuned, manzi. King Kak's family na to subscribe, manzi. Good things. So people, nime set camera hapa hivi. Alafu niachia cam. Ndio vile itakuwa. Nadhani niko kama nakaa nasikia kitembea huko hivyo. Mkata Ivana. So I draw the wrong analysis and I buy kitu nikuja nayo kwa nyumba una
Who knows? Tayari mbili. Umekuja nayo kufanya ukule. Eh? Sio kama kuja nako kwa drop mimi. Kwani nisikia kwa drop hakuna. Waambo nikuulize sababu juu unapenda create scandal after scandal. Si niki kwani hii kitu imetumika? Shida yako iko? Hii kitu imetumika? I'm going to go to the house. Sana mke nifanye. Amka. Bibi nita unajotaka nioge na ntoga saa ingine. Nifichanga. Ntoga saa ingine. Amka. Koga si shida. Sana tu watafuta kitu ingine kwa mfuko. Kutamu tujiwana na wewe. Leo ndo mwanamume condoms. Eh? 3 years. Leo ndo mwanamume condoms. Si yangu. Nia? Nikutuma nimetuma na nilikwambia nimetuma na mtu mbaya. Aya, tumia sana mani shuke. Mwanaume akutume condom sawa wewe tumeona nani? Si ni mtu amenituma mzai fulani afanya naye kazi anafikia hebu kwenda kubaki. Mimi kana nikasema nijenge nikapewa. Hapo nikamkona hadi do kuliko furahia nimemkondo. Mbona kuja kuteta? Nifurahi umekuwa na mtu do. So nikawa uniambia nifurahi ukiiba. No. Chakula cha kando. Hakuna yule mtu anaweza kutuma kando macho vya. Sasa subaibu au juu utasikia mimi nataka kusikia. Pigiwa mwanaume silence. Simu yangu ina moto. Nikuletea yangu mpigie nayo. Ina Mr. Kushina, misi juu namba yake. Kuni kutuwa leno kwa za simu. Kuni mine na save namba ya mtu. Ya mwanaume na save ya. Na kwa mbesi na namba yake. Mini mechoka, nimeshinda kazi kichwa na niuma. Acha nipumzike. Kuta kusema mashinda kazi. Kuta kusema nimeshinda kwa msichana. Nimechoka. Nijoke shona. Who knows? Maybe utuambie. Mimi natoka kazi wa mbu na story sitaki mambo mingi. Wewe kwa nini msichana alafu kwa kitu kwa kitu ndio kwa kitambamu. Toka chini ujinga. Na ulete ipi na ujinga. Ujinga. Na sikoje acha ujinga. Hiyo kitu umetoa wapi? Ni contrast and trust ama. Ana ndio na kauso. Lying eyes. Sikuza ni najua lying eyes. Sinugu hizi. Na kujua kwa sababu nimekana wewe. Nimekwambia nimetoka job na nimechoka manzi. Na wache kuni, kwa nini sasa sitakuwa napata amani? Kazi ni kule kichwa na watu, huku nako ni kule kichwa. Kwani uko na story nyingine mimi jua kulipata mengi ndio wacheno kiteta. Hii, sio ndio utupe basi story ishe. Enda utupe story ishe. Chino kindetesha. Ni mimi uliko mebayani. Ni wewe uliko mebayani ni kitu imetumika. Swali imetumika. Ah ah imetumika. Mambo kitu imetumika. Nimebeba ujinga usinishike shike. Cheki, hiyo kitu imetumika. Ni swali tu imetumika. Huko ndio mimi uliko mebayani sikio 4. Hizo 4 na juu juu. Nimeona sima ziko 4. Mbona guess? Bona gani manza kutuma hizo acha kunibeba ujinga ngeta text. Nimekwambia ni zangu ukakata kama nimetumwa. Mimi nasema hiyo nimalize kesi. Mwenzako za kufanya. Kwani hizi zinakuongoza kufanya kwa ukarango ambao tizikule kasukuma. Zinakuongezesha. Nsani kitakuongezea stock si ni zangu.
lakini sahii mi najuaimeba mimi nimechoka sasa, nataka kulala. Basi nikaoge na kichwa dijo. Nini mnataka angaje wasichana? Unataka angaje? Mimi ni wambo, mimi si wasichana. Unataka angaje? Unataka angaje? Unasikia? Unataka angaje? Sijui nataka angaje. Mimi kitu ni kubai nimebai. Kwani kuiba nimeiba? Umebai, umebai nani? Nitoe. Nitoe. Kwani sema kwani mimi kitu nimetumika ambapo nilikuwekea hapa ndani? Imetumika, imetumika. Nani ya nini kelele manzi? Sometimes baby reason nyingi kama. Hata kunishika. We. Baby. Kama sikia baby. Nimetuma. Sikia kama. Kama sikiza. So sikize. Sikiza. Hata kunishika. Hata kunishika. Sikiza basi. Ndio nigonga. Unigonge. Hata usinishike. Nimekwambia. Mali umetoka. Go. Ai. Wewe unataka kusema? Sasa niko na kwa mabaini ndana haina shida. Ina shida zote mimi sije shida ati. Ndio, mbona ni shida niki just for your point na niwa juu kweli. Mimi ndio naangalia kwani. Hakuna. Sasa je kuna kile miguu sasa nikuachilie? Na story watendangu basi. Sasa sipo toko na kile miguu. Asuni kele, mimi sina shida. Ni kele. Lakini wacha kutoa vitu zingine hadi wewe. Ndio ni baba yangu na ni baba wangu na ndugu na sisi. Ni mtu mwingine na mwingine alikuwa na yeye alikuwa askia hivi kwenda kwa condoms. Lakini kuzitumia atasikia hivi, si ndio? Chaku ni baba yangu na ni baba wangu. Mimi nafau ulize, si nafau ulize hiyo swali. Mimi msisi mimi. Swali si yangu. Wewe ulisikia ngapi mtu anatoa mwanamume kwa? So cha kunipa ndo unanipeba? So niambia kweli. So kweli ni gani? Lakini mimi as I said, men don't say the truth. Until umpate kwa siri, hata ukimpata kwa siri bado atakataa. Unaona unako unajua wanaume sana. Kwa nini umekana wanaume wangapi? Ili unajua men don't say the truth. Wao ni men, hata mimi wewe umeniambia. Sasa mimi ni cucks. So mimi ni cucks. All men are the same. They are the ni kitu si yangu, uniamini, ukatae kuniamini. Nsa. Abu ni, toka karibu na mwami yangu. Mnaanate ya kuenda kuoga hadi. Wendu wagu, wendu toe, makusini ya mekua chana, wacha kuniekelea mikono zako, please let us do metoka wapi. Wazike mwono wangi yangu ujinga. Sina kwambia nimetoka, kwa nime bada kitu metumiwa, nini ni kelele, mbona unutaka inku reason, hii kitu metumiwa. Kitu metumiwa si ujibu. 3 years. Leo umekumbuka anga mtana banking hizi vitu. No, answer my question. Leo, miaka? Nikitaka kuongezea stock kuna shida gani? Hizo zeza huo na ule nanga kununua. Una bengi? Kwa sababu ya nani na mwingine ananunua anga. Una bengi peke yako? Una bengi peke yako? Una bengi peke yako? Sasa uko kwa hao, nikitaka kuja nazo kwa kuna shida. Kuna mali nilikuwa kwa nini uchawe nikilete kwa nyumba titani? Nyamazisha mdomo. Kuna mali nilikwambia, hala, taki maisha, yaani. Kuna mali. Siko mingi, you don't use them. So sijui ni nini stock unatuna ni mulikuwa unaongeza. My friend, say the truth. Sema, ulikuwa na mdem, ulikuwa umeweka. Then shit happened. Ulikuwa kunipeleka. Nilikuwa na dem, then shit happened. Nimesema wewe unataka wewe niseme hivyo. Umefurahia sasa? Umefurahia? Umefurahia? Sio, niambie tu ukweli tu. Niambie tu ukweli tu.
Hakuna kwa lingine. Hii CD ilikuwa kwa mfuko na acha kushindwa kini kula kichwa. Mimi nimechoka sasa. Sita. Kuna little change. Umenipiganisha tisa hivyo hapo. Ulikuwa unakaa uende na kuna tunafanya tena shindo kile nilikuwa nasema. Lakini sasa mwanzo sana msichana amka wewe. Amka. Amka kwa kwa kitanda. Toka. Na sio tulia hapo. Utoke ubebeze mavitu zako. Ubebeze mavitu zako kila kitu. Uende kwa msichana. Kuulize swali. Usiniulize. Swali tu moja before niende. Nenda kwa dem. Ngoja. Sugar je, swali tu moja. Usitulie. Si utulie, usiniulize. Pack, go. Swali. Ngoja swali, swali tu. Si usikize swali ni nini? Si usikize, unataka kwambie kweli? Ngoja, unataka kwambie kweli? Si usikize, unataka kwambie kweli? Si usikize, ndio hiyo ndio kweli. Kama usikie. Si kama usikie. Si kama usikie. Kama Wachana na mimi ya. Hiyo kweli, hiyo kweli. Sikia madam. Susikie babe. Sikia. Na susikie. What if? What if uambiwe ilikuwa prank? Ilikuwa prank. Ilikuwa prank na kununua condoms. Sino ile kamera pale. Ile kamera pale. Ilikuwa prank. Bebaze. Umepatikana. Umepatikana. Usini kombe. Umepatikana. Mzee sema ha, semi. Ah, tuta chini. Tabu niende. Wase wase manze tumempata mbaya sana mbaya sana karibu ni kula mavidenge hivi Navy girl amengoa manze wase ilikuwa prank jo manze team kaks kwaje so far tuko mbele sana hata akisikia lazima feelings manze babe sisi fanya hivyo by the way ilikuwa tu ya prank. Ilikuwa ya prank, siwaamini. Unatumwaje condom na mwanaume shule? Ni vile nimekosa wadi sana ningesema. Hivi ndio unatenda hata kutini na ushiko. Chisikia ni prank. Ambia subscribe. Subscribe to King Kax family. Manze, we love you guys manze and I'm doing all this for you. Please subscribe.